mada yetu leo ni ya muungano. Kuna watu ambao wanakosa usingizi wa kuona muungano wa Musalia, Ruto na Raila. Kwa sababu gani? Wanajua huyo Raila anaweza enda AU. Na akienda AU, au watu ambao wanga wanakaa kokotea Raila nyuma, wanamshika ndo wanapenya penya, au ndo wataenda kuumia pale 2027. Yes, niko kwa bunge maeneo la Likoni. Jina langu mimi nazungumzia muungano ya watu watatu. Mdavadi, Ruto na Raila. Sasa kama wanataka muungano ya watu watatu. Muungano ya watu watatu. Na Ruto wakati alikuwa na campaign, alikuwa anatukana Raila, mzee wa kitandawili, sijui nini, ni mganga, ni mchawi. Sasa leo inakuwaje? Wakuje watengeneze muungano ya watu watatu. Muungano ya watu watatu kwa nini? Na alimwambia atampeleka Bondo. Kwa nini sasa anamtaka watengeneze mkutano? Kwa nini? Kweli kuna nini hapo ndani? Hiyo ya watu watatu. Na Kenya si ya watu watatu. Kenya ni ya kabila nyingi. Na hiyo kabila ni ya watu watatu. Sasa hawa watu wengine wanaenda wapi? Raila angewacha hiyo mambo ya mkutano, hiyo muungano ya watu watatu. UDA iende kama UDA, Azimio kwe kama Azimio, atuachie Kalonzo. Barake akisema naunga hiyo muungano ya watu watatu, atakuwa na wasiliti wa Kamba. Na wale atasiliti wa Kamba na Wakamba walimsimama naye from 2013, 2017, 2022 wakimpigia kura yote. Sasa ni aunge mkono Kalonzo. Na kama unaunga hiyo muungano ya watu watatu, Kalonzo awe wanne. Na Kalonzo atapewa hiyo nini ya kupeperusha bendera ya nini ya Kenya. Si 2027, si Ruto, si Raila, si Mdavadi, ni Kalonzo. Yeye ndiye atabaki kama Joshua wetu wa Kenya, anatutetea. Hiyo muungano ya watu watatu, Mdavadi mwenyewe ana hata MCA kule kwake. Kule kijijini MCA ya ana. Atakuja tuongoze vipi? Ukiangalia MCA ni chama nyingine. Sasa atuachie Kalonzo, Steven Kalonzo Musyoka. Raila abunge Kalonzo mkono, mambo ishe. Hiyo mambo ya watu watatu, hiyo central, ile Rift Valley, Nyanza na Western, hiyo hakuna. Haike watatu iwe ni Kalonzo. Wanne, Kalonzo awe ndani, 2027 tumpigie kura. Kio safi, tumpeleke Zakayo nyumbani na asubuhi. Asa Dominic, kutoka Likoni. Leo ni katika mbele ya bunge la mwananchi. Nami pia ningependa kutoa hoja zangu kidogo kulingana na mambo yaliyo sahihi katika nchi ya Kenya. Kwanza kuna headline imewekwa katika magazeti ya leo kwamba kuna bunge la muungano wa siasa ya rais za Kenya. Mimi bunge hili naloona pale silioni, naona tu ni waandishi wa habari kutuletea headline kubwa ambayo ukiangalia kwa ndani haina ukweli wowote. Sababu saa hii Raila ambaye tunamzungumzia ni kama anastaafu katika siasa za Kenya kimpango. Anajiondoa kimpango akienda katika kiti cha Afrika cha AU. Musalia Mudavadi ni waziri wa serikali iliyoko saa hii. William Ruto ndio rais wa nchi saa hii. Sasa nashangaa ni muungano huu ambao hawa waandishi wa habari wanazungumzia. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kweli kuna muungano ambao unaokuja, kwa sababu Raila akijiondoa kwa siasa sibaki rais wa nchi, bali William Ruto. Musalia Mudavadi ambaye amezungumzia bali ni waziri wa serikali William Ruto. Kwa hiyo sio mimi muungano ambao wanazungumzia. Ni mheshimiwa Melikao. Mada yetu leo ni ya muungano. Kuna watu ambao wanakosa usingizi wa kuona muungano wa Musalia, Ruto na Raila. Kwa sababu gani? Wanajua huyo Raila anaweza enda AU. Na akienda AU, au watu ambao wanga wanakaa kokotea Raila nyuma, wanamshika ndo wanapenya penya, au ndo wataenda kuumia pale 2027. Ndio maana wanamfuta nyuma, wanamwambia asiende. Hasa wanamwambia kama jana pale walimwambia Raila aongee mambo ya sawa. Mambo ya sava na AU inaingiliana wapi? Wanamwambia wangi hivyo, yani siasa yake ni kwa local, isikuwa kwa international. AU ni international, si local hapa Kenya. Hasa ndio maana wale watu ambao wako kando kando yake wanasema akae hapo, aseme tu local hapa Kenya, asitoke kule nje. Si atanasema anyamaze. Kura za AU ni mwaka ujao. Si atanyamaza, akumbuke pia ni kiongozi wa upinzani, atetee wa Kenya. Sio akaekee tu hapo, lakini apunguze ile siasa ya hapa Kenya, hiyo makali apunguze.